Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Joe Biden asema Marekani inakaribia sana kutangaza uhuru wake kutoka kwa janga la corona. Wasiwasi watanda nchini Afghanistan baada ya vikosi vya majeshi ya Marekani na nchi zingine kuondoka. Na rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma akataa kujisalimisha kwa polisi kuanza kifungo cha miezi 15 gerezani. Naam, ni Jumatatu nyingine tunapokutana hewani katika matangazo yetu ya Duniani Leo, ambapo tumejiandaa vilivyo kukuletea mengi, ikiwa ni pamoja na ripoti za waandishi wetu kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Andamana nasi hadi mwisho. Mimi ni BMJ Mridhi nikiwa hapa Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Wamarekani wako karibu zaidi kushinda vita dhidi ya corona wakati alipotangaza kile alichokiita uhuru kutoka kwa virusi vya ugonjwa huo. Biden aliyesema hayo alipokuwa mwenyeji wa takriban wageni 1000 waliohudhuria sherehe za kuadhimisha uhuru wa Marekani hapo jana Jumapili kwenye ikulu hapa mjini Washington. Mkamiti Kibayasi anatufungulia ukurasa huu kwa ripoti hii. Biden aliwataka Wamarekani kusherehekea baada ya kipindi cha uvumilivu cha miezi 16 ya usumbufu katika janga na zaidi ya vifo 605,000. Katika maoni yake mafupi na yenye matumaini, ameshukuru nguvu ya sayansi. Virusi hivi sasa havidhibiti tena maisha yetu. 245 years ago we declared our independence from a distant king. Miaka 245 iliyopita tulitangaza uhuru wetu kutoka kwa mfalme. Hivi sasa tuko karibu zaidi kuliko ilivyokuwa tulipotangaza uhuru kutokana na virusi vibaya vyenye kuleta maafa. Hiyo sio kusema kuwa mapambano dhidi ya COVID-19 yamekwisha. Tuna kazi kubwa ya kufanya bado. Lakini kama tulivyotoa tangazo letu mwaka 76, haikuwa wito wa kuchukua hatua, ilikuwa wito wa hatua. Na hivi leo ni hivyo hivyo. Or claim of victory. It was the call to action. The same is true today. Lakini Biden ameonya kuwa janga halijakwisha na kuwasihi watu kuhakikisha kwamba wanapatiwa chanjo dhidi ya COVID-19 wenyewe, kwa ajili ya wapendwa wao, kwa jamii yako na kwa nchi yako. We all know powerful variants have emerged. Sote tunafahamu nguvu ya virusi ambavyo vimeibuka kama virusi vya Delta. Lakini ulinzi mzuri dhidi ya virusi hivi ni kupata chanjo. Wamarekani wenzangu, ni jambo la kizalendo kufanya hivyo. Fanyeni hivi sasa. Kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya wapendwa wako, kwa ajili ya jamii yako na kwa ajili ya nchi yako. So please, if you haven't gotten vaccinated, do it now. For yourself, for your loved ones, for your community, and for your country. Utawala uliweka lengo la kuwapatia chanjo 70% ya Wamarekani watu wazima ifikapo sikukuu ya uhuru. Taifa lilikaribia kidogo kufikia lengo hilo. Kiasi cha 67% ya Wamarekani wamepata angalau dozi moja ya chanjo. Urushaji wa fataki na mikusanyiko. Wamarekani walisherehekea siku ya uhuru wa nchi yao, ambayo ni miaka 245 mwaka huu, wakati kesi mpya za COVID-19 zikiendelea kupungua. Lakini pia ni ukumbusho kwamba zaidi ya watu 600,000 nchini Marekani, wengi kuliko nchi yeyote ile, wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC. Bila shaka ni shamra zilizoshuhudiwa hapo jana, na hii leo pia ni siku ya likizo hapa Marekani kwa sababu sikukuu hiyo ilianguka siku ya Jumapili. Wakati huo Rais Joe Biden anaendelea na mpango wa kuondoa karibu wanajeshi wote wa Marekani nchini Afghanistan baada ya karibu miaka 20. Kamanda wa vikosi vya Marekani nchini humo na wengine wanasema kwamba wana wasiwasi kuhusu Taliban kusonga mbele. Hadi Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa WEWE Michezo. Je, serikali ya Afghanistan iko tayari?
Hili ndiyo swali ambalo wachambuzi wengi wamekuwa wakijiuliza tangu Marekani na washirika wake wa magharibi walipoondoka kwenye kambi ya jeshi la anga huko Bagram wiki iliyopita. Kimkakati ni kituo muhimu sana kiasi cha kilomita 70 kaskazini mwa mji mkuu Kabul, ambako hivi sasa uko katika mikono ya jeshi la kitaifa la ulinzi la Afghanistan. Taliban, kundi la uasi la wanamgambo ambalo lilishikilia madaraka nchini humo mpaka mwaka 2001, limeripotiwa kupata nguvu kote nchini. Ukiangalia hali ya usalama sio nzuri. Waafghanistan wanatambua kuwa sio nzuri. Taliban wanasonga mbele haraka. Mwezi Februari mwaka 2020, Marekani chini ya rais wa wakati huo Donald Trump ilitia saini makubaliano na Taliban. Lakini mazungumzo ya amani kati ya kundi la uasi na serikali ya Afghanistan yalikwama. Baadhi ya viongozi wa Republican wamekosoa mpango wa Rais Joe Biden wa kuondoka wakati Taliban inapata mafanikio katika mikoa muhimu. Biden anasema majeshi ya Marekani na Magharibi yanaondoka kwa uwajibikaji. Tunaweza kuongeza thamani. Wa Afghanistan watakuwa na uwezo wa kufanya mambo wao wenyewe kwa jeshi la anga walilonalo ambalo tunawasaidia kulidumisha. Marekani inasema itaendelea kutoa msaada wa kiuchumi na usalama, na huenda inaweza kuwa na ushawishi kwa Taliban kama kundi hilo litakamata maeneo, kwa mujibu wa Gail Tesmak Lemon kutoka Baraza la Uhusiano wa Kigeni. Has the Taliban changed? Most people living under... Je, Taliban imebadilika? Watu wengi wanaoishi chini ya utawala wa Taliban wanasema hapana. Lakini hakuna swali kwamba wanaelewa mazingira wanayoyarejea huko ni tofauti kabisa kuliko yale ambayo waliacha walipoondoka madarakani. Na huenda wana ufundi na magari ya kiufundi, lakini hawana mafundi. Na wanafahamu vyema wanahitaji wahandisi, madaktari na watu wengine ili kutawala. Licha ya ripoti kwamba Marekani inajitayarisha kwa mipango ya dharura ya kuhamisha wanadiplomasia wake, utawala wa Biden umesema Jumapili kwamba ubalozi wake mjini Kabul utabaki wazi. Maafisa wanasema kikosi cha wanajeshi wa Marekani kitabaki nyuma kulinda ujumbe wa kidiplomasia. Khadija Riami, VOA, Washington. Na taarifa za hivi punde zinaeleza kwamba hali ya usalama imeimarishwa kwenye ubalozi wa Marekani nchini Afghanistan, ambapo utawala baada ya utawala wa hapa Marekani umekuwa ukitaka kuondoa wanajeshi hao, lakini ni utawala wa Joe Biden ambao umefanikiwa kufanya hivyo. Turejee hapa Marekani. Sehemu iliyobaki ya jengo la ghorofa lililoporomoka katika mji wa Surfside, jimbo la Florida, hapa Marekani, imebomolewa kwa sababu ya hofu ya usalama, wakati kimbunga kilichopewa jina la Elsa kikikaribia jimbo hilo. Jana usiku vilipuzi vilitumiwa kubomoa sehemu ya mwisho ya jengo la Champlain Towers South, ambalo wakazi wake walikuwa wameshahamishwa. Tarehe 24 mwezi jana, jengo hilo lilianguka ghafla. Hadi tulipokuwa tukitayarisha ripoti hii, ni watu 27 ambao walikuwa wameripotiwa kufariki, huku watu zaidi ya 120 wakiwa bado hawajulikani waliko. Kubomolewa kwa sehemu hiyo ya jengo kuna rahisisha shughuli za kuwatafuta wahanga, ambayo imeanza tena baada ya kusitishwa kwa muda. Honestly, this precise moment I feel relief. Kwa kweli kwa wakati huu ninahisi auheni. Ninahisi kwamba unafuu mkubwa kwa sababu jengo hili halikuwa thabiti. Jengo hili lilikuwa linakwamisha juhudi zetu za kuwatafuta waathirika. Kwa kweli tulikwama kwa sababu tusingeweza kufika kwenye sehemu fulani za vifusi. Niliwasikia wakisema kwamba wanafikiri kuna maeneo yaliyo wazi, maeneo ambayo wataweza kutafuta baadhi ya watu waliokwama. Kwa hivyo nimefurahi sana juu ya hilo. Maafisa wa usalama wa Filipino wameendelea hii leo Jumatatu kutafuta kwenye eneo la mashamba ya minazi boksi za kunasa mawasiliano ya usafiri wa ndege ya kijeshi iliyoanguka na kusababisha vifo vya watu 50 jana Jumapili, hiyo ikiwa mojawapo ya ajali mbaya kabisa ya jeshi nchini humo. Wakati huo maafisa wa jeshi wanasema wameshapata miili ya watu 5 wa mwisho waliofariki kutokana na ajali ya ndege hiyo aina ya C-130 Hercules.
Ndege hiyo ilishindwa kusimama kwenye njia ya ndege ilipokuwa inatua jana kwenye uwanja wa ndege wa Jolo katika jimbo la Sulu, ikiwa inawasafirisha wanajeshi 96. Ndege iligonga minazi nje ya uwanja wa ndege na kulipuka kwa moto, ajali iliyoshuhudiwa na wanajeshi na wakazi wa vijiji vya karibu. Meja Jenerali Edgar Ervalo aliwaambia waandishi wa habari mjini Manila kwamba uchunguzi wa kina utafanyika kufahamu sababu za ajali hiyo. Wanajeshi, polisi na wazimamoto waliwaokoa wanajeshi 49 wakiwa ni pamoja na waloruka kabla ya ndege kulipuka na kuwaka moto. Maafisa wa kanisa Katoliki mjini Vatican wanasema Papa Francis yuko katika hali nzuri bila kuhitaji msaada wa kupumua na anaendelea vyema baada ya upasuaji wa kutoa sehemu ya utumbo wake. Msemaji wa Vatican Matteo Bruni amesema kwamba Papa Francis mwenye umri wa miaka 84 anatarajiwa kubaki hospitali ya Gemelli Polyclinic mjini Roma kwa siku 7 akipewa matibabu. Taarifa fupi ya afya ya mkuu wa kanisa Katoliki ilitolewa na Vatican hii leo baada ya saa 12 za upasuaji hapo jana. Habari za kulazwa kwa Papa Francis ziliwashangaza watu wengi duniani, na maafisa wa kanisa Katoliki wanasema kwa sehemu ni kwa sababu yeye mwenyewe alitaka hali yake ya afya iwe jambo la faragha. Upasuaji wanasema ulihitajika kwa dharura na ulikuwa ni kutoa sehemu ya utumbo mdogo na kuunganisha tena na utumbo mkubwa. Karibu watu 180,000 walihamishwa nchini Cuba jana kutokana na hofu kwamba kimbunga Elsa kitaweza kusababisha mafuriko makubwa kilipoanza kupiga sehemu za kati na mashariki ya nchi na kusababisha vifo vya watu 3. Serikali ya Cuba imefungua vituo vya kuwapatia hifadhi watu na kujaribu kuzuia uharibifu mkubwa wa mimea ya miwa na kakao kabla ya kimbunga kuwasili jana Jumapili. Wengi kati waliohamishwa walipelekwa kwa jamaa zao, baadhi wakiwekwa kwenye vituo hivyo vya serikali kufunguliwa. Mamia watu wengine wanaishi kwenye maeneo ya milimani walikimbia ndani ya mapango wakisubiri kimbunga kipite. Kituo cha kufuatilia vimbunga hapa Marekani NHC kinasema kimbunga cha Elsa kilikuwa kinakwenda kwa kasi za kilomita 95 kwa saa kilipopita sehemu za mashariki ya Cuba na kikapungua nguvu kilipofika katikati ya kisiwa hicho hii leo. Na jeshi la Myanmar kimeua karibu watu 25 wakati wa makabiliano na wapinzani wa utawala wa kijeshi katika mji wa kati wa taifa hilo la kusini mashariki mwa Asia. Wakazi wa vijiji vya Karibu wanasema hali hiyo inajitokeza wakati watu wengi zaidi wameamua kuchukua silaha kupambana na majenerali walionyakua madaraka kwa nguvu miezi 5 iliyopita. Msemaji wa jeshi hakujibu simu za shirika la habari la Reuters kuzungumzia ghasia hizo katika mji wa Depayin, wilaya ya Sagian, kaskazini mwa mji mkuu wa Naypyidaw. Shirika la habari linaloendeshwa na serikali la Global News Light of Myanmar linasema magaidi waliokuwa na silaha walifanya shambulio la kushtukiza dhidi ya maafisa usalama waliokuwa wanapiga doria na kumua afisa mmoja na kujeruhi 6. Linasema washambuliaji walikimbia baada ya wanajeshi kujibu shambulio lao. Myanmar imetumbukia kwenye hali ya ghasia tangu mapinduzi ya kijeshi ya Februari mosi dhidi ya kiongozi aliyechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia Aung San Suu Kyi. Na mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka sehemu tofauti umeletwa kwako na Abdushakur Abud. Na ndio tunaingia katika mapumziko mafupi, lakini usiondoke, kwani katika sehemu ya pili tutakuletea pia habari za spoti. Lakini kwa kifupi yale tumekuwa nayo ni kwamba watu 27 sasa wamethibitishwa kwamba wamekufa katika kufuatia maporomoko au kuporomoka kwa jengo kulikotokea katika mji wa Surfside katika jimbo la Florida hapa Marekani. Kadhalika Rais Joe Biden anasema kwamba sasa Marekani iko karibu kabisa kutangaza uhuru kutoka kwa janga la corona. Basi tukutane katika sehemu ya pili ambapo tutakuletea mengi. Babu, ni hadithi nzuri. Hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu
anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani? Pana babu. Aliitwa GNM Cargo. Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tukague mzigo wako, tuupakie na kusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams. Hapa ni kuna mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili. Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi. Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka WEWE Swahili, Washington DC. Na karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka WEWE Swahili hapa Washington DC. Polisi wa Afrika Kusini walikuwa wakisubiri hii leo uamuzi wa mahakama iwapo wamkamate rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma, aliyepewa kifungo cha miezi 15 gerezani kwa kukaidi amri ya mahakama. Zuma, ambaye aliamriwa ajisalimishe mwenyewe kufikia mwisho wa siku jana Jumapili ili kuanza kifungo hicho, amesema anaamini kwamba mahakama zinatumiwa na wapinzani wake wa kisiasa kulipiza kisasi. Ijumaa wiki jana Zuma aliwasilisha maombi ya kusitishwa kwa amri ya kukamatwa kwake. Ombi hilo litasikilizwa hapo kesho Jumanne. Kiongozi huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 79 ameiomba mahakama ya katiba kutafakari upya na kufuta uamuzi wake wa kumfunga jela. Hoja hizo zitasikilizwa tarehe 12 mwezi huu. Wakati akizungumza hapo jana usiku kutoka nyumbani kwake, mwanasiasa huyo mkongwe alisema kwamba hatajisalimisha kwa polisi mwenyewe kwa muda uliowekwa kwa sababu anasubiri uamuzi wa mahakama. Constitutional democracy should mean no one. Demokrasia kikatiba inamaanisha kuwa hakuna mtu yeyote, hata kama ni jaji, aleko juu ya sheria. Katiba ndiyo sheria kuu ya nchi, ambapo kitendo chochote kisichoendana na katiba ni batili. Mamia ya wafuasi wake wamekuwa wakikita kambi nje ya nyumba yake wakisema kwamba wanamlinda ili asikamatwe. Zuma alipewa kifungo hicho siku ya Jumanne wiki jana baada ya kushindwa kufika mbele ya jopo la uchunguzi kuhusu shutuma za ufisadi licha ya maagizo ya kufanya hivyo. Misri itaiachilia meli ya kontena iliyofunga njia ya mfereji wa Suez Canal mnamo mwezi Machi mwaka huu baada ya kukubaliana kuhusu ulipaji wa fidia na wamiliki wa meli hiyo pamoja na kampuni ya bima. Pande hizo mbili zilisema kuwa meli itwayo Ever Given itaruhusiwa kuondoka siku ya Jumatano wiki hii katika kituo cha Great Bitter Lake kwenye mfereji huo ambapo imezuiliwa. Masharti ya makubaliano hayo hata hivyo hayakuwekwa wazi, lakini Misri ilidai dola za Marekani milioni 550. Biashara ya kimataifa ilivurugika wakati Ever Given ilipokwama kwa sababu mamia ya meli zililazimika kusubiri kwa siku kadhaa kabla ya kuendelea na safari kupitia njia hiyo ya maji ya kilomita 193 ambayo inaunganisha bahari ya Mediterranean na Red Sea, ikiwa ndio njia fupi zaidi kwa usafiri wa meli kati ya bara Asia na Ulaya. Kwingineko, waokoaji nchini Japan leo wanaendelea kuwatafuta takriban watu 80 ambao hawajulikani waliko, siku mbili baada ya maporomoko makubwa ya ardhi kukumba mji wa bahari wa Atami na kuharibu nyumba na kuziba barabara kwa matope na miamba ya mawe. Idadi rasmi ya vifo kutokana na maporomoko hayo yaliyotokea mapema Jumamosi ni 4 kulingana na msemaji wa mji wa Atami, Hiroki Onuna, wakati idadi ya waliopotea ikikuwa imepungua kwa kiasi mapema leo. Maporomoko hayo yalifuatia siku kadhaa za mvua kubwa zilizonyesha. Mashahidi walisema kwamba walisikia kishindo kikubwa wakati kijito kidogo
kiligeuka na kuwa mto mkubwa kabisa uliokuwa na matope meusi na kubeba miti, miamba na magari pamoja na uchafu kutoka kwa majengo. Atami yenye idadi ya watu 36,000 iko kilomita 90 kusini magharibi mwa mji wa Tokyo na ni maarufu kwa sababu ya chemichemi zake za maji moto. Maporomoko ya ardhi nchini Japan ni kati ya majanga ya asili, ikiwa ni pamoja na matetemeko ya ardhi, milipuko ya volkano na tsunami ambayo yamekuwa yakitokea nchini humo, ambapo mji wake mkuu Tokyo unatarajiwa kuandaa mashindano ya Olimpiki za msimu wa joto kuanzia mwezi huu wa Julai. Mbwa mwitu wa Afrika au mbwa mwenye rangi wa Afrika ni mmoja wa wanyama walio hatarini zaidi duniani na wamebaki chini ya 7,000 pekee, hasa kutokana na mzozo wa binadamu na wanyamapori. Nchini Zimbabwe, kikundi cha kuhifadhi kiitwacho Painted Dog Conservation kinaondoa maelfu ya mitego kila mwaka ambayo inaweza kuua au kuumiza mbwa hao na kuwageuza kuwa bidhaa za mapambo ili kupata fedha za ulinzi wao. Columbus Mavunga na ripoti kutoka Wangwe nchini Zimbabwe, katika ripoti inayosimuliwa hapa na Sandy Shomari. Ipo karibu na hifadhi ya taifa ya Wange, eneo kubwa zaidi la wanyamapori nchini Zimbabwe. Kitengo cha kupambana na ujangili cha Dog Conservation huondoa na kusanya zaidi ya mitego 3,000 kwa mwaka iliyowekwa na majangili. David Kuvawoga ni msimamizi wa operesheni katika kikundi cha Painted Dog Conservation. Anasema kuwa wanaokoa idadi kubwa ya maisha ya wanyama, hasa mbwa walio hatarini. Poachers themselves don't target painted dogs. Wawindaji haramu wenyewe hawalengi mbwa wenye rangi, wanalenga mawindo ya mbwa ambao hao ni kudu na swala. Lakini wakati wanaweka mitego, wanaweka katika njia ambazo kudu na swala hupitia, na mbwa ambao wanatafuta chakula nao hupitia katika njia hizo hizo wanapofuatilia chakula. Sehemu ya kupambana na ujangili inajumuisha watu kutoka Karibu ambao wanathamini wanyamapori, kama vile Belinda Nkube mwenye umri wa miaka 27. Anti-poaching is important to me. Kupambana na ujangili ni muhimu. Sasa najua umuhimu wa wanyamapori kupitia kupambana na ujangili, na tunaokoa wanyama hao ambao hutusaidia kupata ajira. Kama sasa nimeajiriwa, pia itatusaidia kupata watalii. Julai Mlangla mwenye umri wa miaka 53 ni mmoja wa wasanii wanaofaidika na mitego iliyokusanywa kutoka msituni na kitengo cha kupambana na ujangili wa mbwa mwitu. Wasanii hubadilisha mitego hiyo kuwa mapambo na kuuza kwenye bustani za kuhifadhi wanyamapori ulimwenguni. Now I've taken all these kids to Nimewapeleka watoto wangu wote shule ya upili na sasa wamemaliza, ambapo inamaanisha kuwa maisha yangu yameboreka. Hilary Mazikanga, mwanaikolojia wa zamani na mamlaka ya hifadhi ya Zimbabwe na wanyamapori, anasema Afrika ina mbwa mwitu chini ya 7,000 waliopakwa rangi, lakini mwanzoni mwa karne ya bara hilo lilikuwa na zaidi ya 500,000. Hiyo ni kwa sababu watu walikuwa wakipata motisha ya kuwaua, kwani walionekana kuwa hawana maana. Kwa sababu ya msimamo wa ufahamu wa sayansi ambao tuligundua kuwa kuna jukumu muhimu katika mazingira, basi mateso yalikoma, walakini kupungua kulikuwa kumefikia kwa mbwa hao. Kwa siku za usoni watabaki kuwa idadi ya chini. Pamoja na kuongezeka kwa juhudi za kupambana na ujangili barani Afrika, Mazikanga anasema Afrika inapaswa kuwa na idadi nzuri ya mbwa mwitu wenye rangi ili kuweka mizani kwenye idadi ya wanyama wanaokula mimea, ili kuhakikisha kuwa mimea haimalizwi. Sandy Shomari, Sauti ya Amerika, Washington. Karibu katika michezo ya duniani leo, na tunaanzia katika Copa America ambapo Brazil na Peru wanakutana leo hii katika uwanja wa jijini Rio de Janeiro katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Copa America. Peru ilifunga Paraguay katika robo fainali na kusonga mbele, huku Brazil yenyewe ikifunga Chile kwa goli 1-0 na kupata nafasi ya kushiriki nusu fainali ya michuano hiyo. Mchezo mwingine wa nusu fainali ya michuano hiyo utapigwa kesho kati ya Argentina na Colombia, ambapo mshindi atakutana kati ya mshindi wa mchezo wa leo
baina ya Brazil na Peru. Tukielekea katika michuano ya Euro 2020 hapo kesho, nusu fainali ya kwanza itapigwa katika uwanja wa Wembley baina ya Italia na Uhispania. Mchezo huo ni marudio ya moja ya fainali za michuano hiyo, na kila timu itakuwa ikipambana kurejea katika fainali ya michuano ambayo bingwa mtetezi ameshaondolewa, timu ya Ureno. Uhispania ilianza kwa kusuasua katika michuano hiyo, lakini baadaye ilionyesha umahiri na kufanikiwa kufunga magoli 11 katika michezo yake mitatu iliyocheza. Kwa upande wa Italia, yenyewe imekuwa na kiwango bora toka mwanzo wa michuano, na kocha wake Roberto Mancini amekuwa akiwanoa vijana wake na kufikia hatua ambayo imefanya Italia kuwa ni moja timu tishio katika michuano hiyo. Nusu fainali nyingine itakayopigwa katikati ya wiki hii itakutanisha timu za Denmark na Uingereza. Katika NBA mwaka huu, fainali itashuhudia timu ambazo hazijafika hatua hiyo kwa kipindi kirefu sana. Phoenix Suns itakipiga na Milwaukee Bucks, ambapo historia ya timu hiyo inaonyesha Suns haijawahi kushinda taji hilo, huku Bucks ikishinda ubingwa wa NBA mwaka 1971 ikiongozwa na Karim Abdul-Jabbar. Kwa namna yoyote vile, bingwa wa mwaka huu atakuwa anatoka katika timu ambazo hazijashinda ubingwa wa ligi ya NBA kwa kipindi kirefu. Kuelekea kwenye msimu huu, Suns yenyewe imewahi kushiriki fainali katika miaka 1976 na 1993, ambapo ilipocheza michezo yote dhidi ya Boston Celtics na Chicago Bulls. Suns ni moja ya timu 11 za NBA ambazo hazijashinda ligi ya NBA. Licha ya ubingwa wa mwaka 1971, Bucks imewahi kupoteza fainali 2 za NBA. Tukimaliza michezo ni kwamba kwa mara ya pili katika wiki kadhaa, dereva wa timu ya Red Bull Max Verstappen amefanikiwa kupata ushindi kwa timu yake na kufanikiwa kushinda katika kila raundi ya Australian Grand Prix, ambapo mashabiki waliofika kushuhudia walimshangilia kwa ushindi wake huo wa 3 mfululizo. Ikitofautisha na mashindano ya Australian Grand Prix, Verstappen hakuwa tishio, na hali ilimfanya kuwa na muda wa kutosha kuchukua mapumziko mafupi akiwa amebakiza mizunguko 10 ili ajihakikishie pointi zaidi. Dereva ambaye alikuwa nyuma yake na kumpa upinzani mkali ni Lewis Hamilton, ambaye alikuwa anajitahidi kufanya kila linalowezekana kujipatia ushindi, lakini hata hivyo aliambulia kufikia katika hatua ya nafasi ya pili licha ya ubora wake kama dereva ambaye anaendelea kuandikisha historia katika mbio za magari za Formula 1. Ni hayo katika michezo kutoka Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo. Shukran Idi Ligongo. Hata na mimi nimekuwa nikifuatilia yanayojiri huko viwanjani. Nasubiri kuona hii michuano ya kombe la Euro Cup, ambapo tutaona ni nani ataibuka mshindi tukiingia katika nusu fainali. Mtazamaji, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo ya VOA hapa Washington DC, lakini kumbuka kwamba unaweza kupata matangazo haya na mengine mengi kwa kutembelea tovuti yetu ya voaswahili.com. Na kadhalika unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, zikiwa ni pamoja na Facebook na Instagram. Mimi ni BMJ Mridhi. Kwa heri kwa leo. This is VOA Africa. Hello, I'm Esther Gido-Yort. It's Monday, July 5th. Welcome to Africa 54. We continue to work remotely because of the COVID-19 pandemic.
But what hasn't changed is our commitment to bringing you the latest and most important news from the African continent and around the world. This is today's Africa 54. The South African Health Product Regulatory Authority has authorized the use of the CoronaVac COVID-19 vaccine developed by Chinese pharmaceutical company Sinovac Biotech. This latest vaccine approval is based on the safety, quality, and efficacy data submitted to the regulator between March 22nd and June 22nd, according to the authority. It will be used for people between the ages of 18 and 59. Each person should wait for 14 to 28 days between the two doses. South Africa reported over 26,000 new cases on Saturday, the highest daily tally since the country started reporting cases from March 5th of 2020. So far, there have been over 2 million confirmed cases of COVID-19 and over 61,000 people have died of the disease. South Africa is currently experiencing a third wave of infections, mostly being driven by the highly transmissible Delta variant. It is also the worst affected country on the African continent. A proposed law is aiming to prevent South Africans from obtaining firearm licenses for self-defense. While gun critics say limiting access to guns is proving successful in reducing the death toll, some gun proponents argue that taking firearms out of some hands, specifically women's hands, will deepen what South Africa's president is calling a second pandemic of gender-based violence. WEWE's Anita Powell reports from Johannesburg. Due to the sensitive nature of this report, viewer discretion is advised. South Africa's rate of intimate femicide, the killing of women by their partners, is 5 times the global average, according to the World Health Organization. And one big driver of that, they argue, is the nation's high rate of gun ownership. That's the argument from South African legislators pushing this bill, that fewer guns in public hands has statistically led to fewer gun deaths. Gun owners and advocates disagree. They say it matters who is holding the gun. One particularly vocal group consists of women who say the constant threat of violence calls for self-defense. South Africa's been called the rape capital of the world by Interpol because of the nation's high rate of sexual violence. And President Cyril Ramaphosa recently described gender-based violence as the nation's second epidemic. This 33-year-old woman asked us to conceal her face and use a pseudonym, Foxy, out of fear for her safety. That's because in the space of 3 months, she said, she was raped multiple times. First by a gun-toting home intruder, and then by the friend she confided in. Both men had guns and used them to terrorize her. Now she wants one too, and is seeking a license for self-defense. Because I'll have it with me, I feel like I'll be empowered, and should anything that is life-threatening happen, obviously I'll try, like they said, I'll try and get out of the situation, but if I can't, then I'll do what I can to save my life. It basically could be the dividing line between life and death. I feel like it would help empower me to know that I don't have to give in. If I can't get out of it, then there's a way to disable them from doing what they're trying to do to me or anybody around me at that time. Lynette Oxley, a Johannesburg firearms dealer, is the founder of Girls on Fire, a group that represents female gun owners. She trains women to think of guns as a deterrent. If you talk to all of the lady firearm owners that I've spoken to through the years, they say it actually makes you less aggressive because you're aware that if you do take that step, it's a big step. It's not something that you want to do. So it makes you actually think about scenarios, and big thing is get out of the scenario if you can. But if you are attacked, then obviously that is your best way of defending yourself against a bigger, stronger perpetrator. But the very valid fears women have can't necessarily be solved with more guns, says gender-based violence expert Nahama Brody. I really do understand, as a woman living in South Africa, how vulnerable you feel and how we imagine, because we're told by Hollywood as well as by gun owner lobbies, that having a firearm on your person is the one thing that's going to make you safe. But the data shows us that firearms make all of us anything but safe. And the most important step that we could take to improve women's safety in South Africa would be to disarm more men, not to arm more women. Brody argues that if the goal is to protect women, there are other interventions, like better street lighting, more community safety initiatives, and burglar bars on homes. All of these women agree on the actual problem here.
South African girls and women feel unsafe on the streets and in their homes every day. But are guns the answer? That's the question facing Parliament in coming months. Anita Powell, WEWE News, Johannesburg.